Ah, sasa ndo mambo gani haya? Mtu mnapanga deti vizuri tu alafu mwisho wa siku apokee simu zako. Ah. Ehe, mwenzetu, vipi tena? Manake umetoka hapo umeaga kwa mbwembwe alafu unarudi na mnuno. Dada, kuna watu wana uswahili sana. Kivipi? Asa mtu usiku tumechati tukakubaliana leo tutoke. Na asubuhi nimewasiliana naye vizuri tu. Ila sasa hivi nampigia simu nimwambie location anipokelee simu zangu. Mdogo wangu, labda hajaziona au yuko mbali na simu au kuna shule anafanya na vitu vingine kama hivyo. Usio unawaza negative tu. Huwezi jua mtu yupo kwenye situation gani mdogo wangu. Dada, hajaziona wakati simu zinakatwa. Kama mtu anakata simu, maana yake amiona ikiwa inaita. Ndo mpunguzaji wa muhimu kwenye maisha ya watu. Kiranga komo. Ni nani kwani? Ni mkaka mmoja hivi yule aliyenibia simu. Makubwa, ndo mmefikia di stage ya kutoa nauti? Ama kweli hakuna adui wa kudumu? Ha! Dada, mimi nafanya tu kumsaidia kutokana na hali niliyokuta nayo. Niliona kabisa anahitaji mtu wa kumfariji, ila ndo hivyo mijitu mingine haisaidiki. Kumsaidia wapi? Inaonekana umempenda wewe. Kweli dada, nilikuwa nafanya tu kumsaidia. Sema kweli. Kweli dada. Ila mdogo wangu una moyo wa ajabu sana unajua. Kwa nini dada? Yaani mtu aliwahi kuwa adui yako, sasa hivi umemfanya kuwa karibu yako. Hapana, kwa kweli mimi siwezi. Yaani kwa mfano lile likaka lilonibaka, kwa jinsi ninavyolichukia, leo hii niwe karibu yake? Ah, hapana. Labda niwe karibu ya maiti yake baada ya kumuua. Asa dada, situation yako na yangu ni tofauti. Haka nikaiti tu kadogo. Ile ilo lingine la kwako nilibakaji na litapeli. Na ndo maana hata ukikamatwa adhabu zao zinatofautiana. Mwizi anafungwa miezi 6, mbakaji anafungwa miaka 30. Ile ilo likaka lililokubaka lilistahili lichome moto litoweke duniani. Yaani ulitakiwa mshtaki kabisa uwe na arabi ili siku akikamatwa ni jela moja kwa moja kafie huko. Yaani mdogo wangu, natamani sana kufanya hivyo. Ila tatizo ni project yangu. Nikianounce mbele za watu kuwa nilibakwa, kuna heshima fulani hivi nitaikosa. Alafu pia, hiyo siku wakati naizindua project yangu, nitakuwa sipo comfortable kabisa. Na inawezekana ikafeli kabisa kwa sababu swala la kubakwa ni kama vile inachafua image yangu hivi. Na watu wataacha kuzungumzia kuhusu project. Watajadili juu ya kubakwa kwangu. Yaani kwa kifupi ile swala lijakaa vizuri. Dada, ile hilo likaka limeharibu vingi kwenye maisha yako. Yaani acha tu, that's why nakwambia siku nitakayomuona ndo siku nitakayoenda jela kwa kesi ya mauaji. Thank you.
yake kulichukia hilo lishenzi. Ndo anapiga sasa hivi jamani. Pokea. Na mimi simpokelee, asione kama namshobokea sana. No, pokea bana. Aya, ngoja nimpokelee. Amekata. Si umechelewa kupokea? Akipiga tena nitapokea. Haiwezekani mimi nimpigie mara nyingi asipokee, alafu yeye anipigie mara moja tu mimi nimpokelee. Haya bana, mimi yangu macho. Dada anapiga tena. Pokea. Na huyo kijana nasomaga naye ananisumbuaga sumbuaga sana. Saa mbona huyu naye apigi tena? Subiri atapiga. Hapigi sasa au mimi nimpigie? Nora. Huyu anapiga. Pokea. Halo? Samani nilishindwa kupokea simu yako, nilikuwa na shughuli kidogo na nibana. Oh, nilijua tu utakuwa busy na shughuli, nikasema nikuache kidogo. Yeah, ila kwa sasa niko free. Tunaweza kutoka sasa? Oh, sawa. Na mimi ndo natoka hapa. Basi tukutane njiani. Okay, mimi utanikuta pale round about ya Kigogo. Okay. Dada, bye. Wewe, mjoo hapa. Dada bana, mimi nitachelewa. Nora, wewe kuna namna na huyo kijana? Kweli dada, hakuna chochote kinachoendelea, ni rafiki yangu tu. We, naijua hiyo. Kweli dada, niamini. Ah, sawa, ila sio mbaya kiwa shemeji. Cha msingi umlete nyumbani, mtambulishe kwa big sister hapa, sio mnakaa tu kwa kiolela olela. Sasa dada umeanza kufika mbali, mimi sina hata mawazo hayo. Ah, mimi nimesema tu. Bye bana, dada, bye. Baadaye ukirudi mimi hutanikuta, naenda zangu kulala kwa Nabil. Kwa hiyo leo mimi nalala peke yangu. Ujaachaga uoga wako tu. Naogopa bana. Kwa leo itabidi uzoe. Haya bana, ngoja tuone baadaye itakapokuwa. Okay. Bye. L'Éternel les voit tes larmes, et bientôt il tendra sa main. Gardez toujours l'espoir, car ça ira un jour. Le matin, le soleil viendra de l'est pour se coucher à l'ouest. Gardez toujours l'espoir, oui, ça ira un jour. La nuit est là pour dormir, on se repose de la fatigue. Naweza nikakuuliza swali? Bila shaka niulize. Samani lakini. Bila samani. Una elimu gani? Mimi nilisha darasa la 4. Unancheka sio? Ndiyo. Sasa kinachokuchekesha nini? Nacheka tu siku kipata watoto alafu akakuletea humo kiwasaidie. Nakimbia, nambio mimi kama Usain Bolt. Jamani.
Ila kwa kweli ni kushukuru tu kwa sababu sehemu kama hizi katika maisha yangu yote niloishi hapa duniani sikuwa hata kuzifikiria kufika. Kuna maisha mengine tofauti na ulimwengu ulikuwa unaishi unapaswa yajue. Sorry. Bila samani. Okay, okay. Halo? Halo. Huyu mpuzi mwenzio, tayari tumesha mkamata hapa. Hivo basi, lete yu flash haraka iwezekanavyo. La sivyo, tutamuua kama tulivyomuua mama yako. Acheni kuniprank nyo mpuzi. Oo, oh, unahisi tunakuprank eh? Kakimia. Okay, okay. Nipo tayari kuwapatia. Naomba msimumize huyo mtu. Oh. Safi sana. Sasa nakutumia location. Uilete hiyo flash sasa hivi. Okay, tuma. Kuna nini kwani? Eti, shida nini mbona upo hivyo? Hamna kitu. Unaonekana kabisa upo sawa. Okay, okay, nakuja. Kuna nini kwani? Rudi nyumbani. Mimi naondoka mara moja, kuna sehemu nakwenda. Unakwenda wapi tena na ulisema siku nzima tunatumia kufurahi? Wewe rudi nyumbani. Sina namna kukuelewesha kanielewa. Mimi sirudi nyumbani. Kama unaenda wewe nenda ukiwa utanikuta hapa hapa. Plan B. Huyo mpuzi mwenzio. Akifika tu tunammaliza. Hamwezi kummaliza kirahisi nyie. Subiri afike. Alafu utaona. Tunaanza kummaliza yeye huku ukishuhudia, alafu wewe ndio unafuata. Binti mlembo kama wewe, hey! Unaacha kukaa sebleni kuangalia tamthilia mbalimbali, eh? Unafuatilia watu wazito wewe. Kwa sababu maisha yenu ni tamthilia tosha. Yani mnamlinda bosi wenu, mnailinda na flashi. Alafu mishahara yenu mnaolipwa ni chini ya 200,000. Hey! Hiyo flashi mnaoilinda na kuipigania sana, mimi nilimuuzia bosi wenu kwa 80,000,000. Ila nye mko hapa mnasubiri mje mlipwe 150,000 mwisho wa mwezi. Hey! Bosi wenu anaishi maisha mazuri, tena mazuri sana. Ila nye mnaishi kwenye mbavu za mbwa. Na hata mkiamua kuniua mimi sasa hivi kwa ajili ya hiyo flashi, mimi nakufa nikiwa nimeiacha familia yangu mamilioni ya pesa. Ila nyie, mko hapa mnasubiri mwisho wa mwezi mje mlipwe 150,000. Na ndio maana nafuatilia sana maisha yenu, maana ni zaidi ya tamthilia. Wenzenu wanatajirika kupitia hiyo flashi. Nyie mnapata nini sasa? Unataka kusema nini wewe mpuuzi? Nataka tufanye deal. Deal gani? Tuachieni huru. Kisha nitawaandikia cheki ya 40,000,000 alafu msepe. Au muendelee kuipigania hiyo flashi kisha bosi wenu awalipe 150,000 mwisho wa mwezi. 40, fanya 50,000. Ndio nikisai soldo mzuri. Fanya 60,000. Nitafanya 70,000. Uhai wangu ni muhimu sana kuliko hizo pesa. Nazipataje hizo pesa? Nifungulieni niwaandikie cheki. Nitaandikaje mkiwa mmenifunga sasa? Fanya faster!
Sogea. Fanya haraka. Oya, twende. Nimejikuta moyo wangu umependa, nimetingishwa kwa kibuyu cha mganga. Kama kupenda penda nujinga, basi mimi sitaji shule kabisa. Nimechapa jala mapenzi kwa sababu ndipo ilipo furaha yangu, na mimi kunayonipa wala si hesabu. Kwa sababu kutoa maziwa, ndivyo moyo wangu unapata raha kwenye hii jala ya mapenzi kama ng'ombe. Vipi, ulifanikiwa kupata hiyo flash? Hii hapa. Safi sana mwanangu, mambo yatakwenda kuwa vizuri sasa. Oya, ilikuwaje ukatekwa wewe? Sikutekwa kwa bahati mbaya, mimi mwenyewe nilijikamatisha kwa yule jamaa. Ah, kwa nini? Kuna kitu nilitaka nimtegee kitatusaidia mbeleni, kwa sababu hii vita bado ni mbichi na Kisai hatakubali kuona flash inatoka mikononi mwake. Oh, vipi ulifanikiwa sasa kumtegea hicho kitu? Yeah, nilifanikiwa kumtegea kinasa sauti ili wakiwa wanajadili mambo yao tusikie. Ndio maana nikajikamatisha kwa yule jamaa ili iwe rahisi kukitega. Ili tuwe tunasikiliza wanachokiongea, kwa sababu vita inayokuja sio ya kitoto na inatakiwa tushinde, na mipango ya kushinda inatakiwa tuitengeneze kuanzia sasa. Perfect. Hapa inatakiwa tupate info za pande zote mbili, upande wa Kisai ambao ni tayari na upande wa yule binti ambao ulimbaka na kumpiga picha za utupu. Inatakiwa tujue ni kwa nini Kisai anatumia gharama kubwa kiasi hicho kutaka kumchafua yule binti, na kuna nini hapa katikati. Nafikiri hiyo pia itakuwa kazi kubwa, kwa sababu kwa sasa nina urafiki wa karibu sana na mdogo wa yule binti. He? Na si ndio huyo ulisema ulimuibia simu? Yeah, na ndio huyo ambaye hata kipindi napigia simu nilikuwa naye muda huo. Safi sana mwanangu, huo karibu wenu utakuwa na faida kwetu. Kupitia yeye natakiwa tujue mengi sana kuhusu dada yake. Na sio tu kwa faida hiyo, unajua nikiwa naye pia huwa kuna hali najisikia tofauti sana. Unajua katika maisha yangu yote sijawahi kuwa karibu na mwanamke kiasi kile. Zaidi ya uni wangu tu kucheza mikamali, mibange, hivyo nikiwa karibu naye kuna hali fulani ya furaha huwa naihisi. Ushapenda wewe? Sidhani kama ni hivyo, ila nahisi ni mtu ambaye namhitaji sana katika maisha yangu, kwa sababu uwepo wake karibu yangu unanifanya nasahau machungu. Huenda leo hii mimi ningekuwa na msongo wa mawazo bila yeye kuwa karibu na mimi. Aya mzee, basi kupitia urafiki wenu jitahidi kumdadisi kuhusu dada yake. Sidhani kama ni kazi ngumu hiyo. Sawa, utakutana naye lini tena? Sijui, ila kuna mahali nimeondoka na kumwacha ndo nikaja kukufuata. Okay, basi unaweza kwenda. Acha mimi nikakonekti hiki kimtego changu ili tuwe tunanasa mawimbi yao ya sauti. Kukiwa na tatizo lolote tutawasiliana. Sawa, tasomana basi mtu wangu. Poa, mwai mchumba huyo, alafu siwe mkaki sana na wewe. Poa mtu wangu. L'éternel voit tes larmes et bientôt il tendra sa main. Garde toujours l'espoir car ça ira un jour. Le matin, le soleil viendra de l'est pour se coucher à l'ouest. Garde toujours l'espoir, oui, ça ira un jour. La nuit est là pour dormir, on se repose de la fatigue. Mais demain,
bats-toi jusqu'au dernier souffle pour atteindre l'objet qui t'y fait. I'm sorry, rafiki yangu. Nilipigiwa simu ya marejesho na watu wa mikopo. Naambiwa walifika nyumbani, wakaanza kutoa vitu vyangu na kuanza kuvitaifisha. Ndio maana nikatoka upesi sana. Mi nataka kwenda nyumbani. Kwa nini? Mbona ghafla hivyo? Hamna, nimekaa hapa muda mrefu nimejikuta na boeka. Basi sawa, tawasiliana. Naomba unisindikize nyumbani. Hapana, mimi siwezi kwenda nyumbani kwenu. Unaogopa nini? Si uliniambia unaishi na dada yako wewe, sasa haitaleta picha nzuri kwa sababu mimi nikija pale kwenu nakuja kama nani? Unakuja kama rafiki yangu tu, hata na hivyo dada yangu yule hayupo, hadi kesho ndo narudi. Kwa hiyo nitakuwa peke yangu. Kweli? Yeah. Apia. Siwezi kuapia, ila dada leo hayuko nyumbani na hawezi kurudi leo. Sawa, twende. Karibu, karibu mgeni, jisikia uko nyumbani sebleni. Koko umekuja leo, sema nini unataka? Chipsi kuku. Oh, kwa jinsi ulivyocheka ungepata kwanza soda koka alafu tutakula. Yeah, karibu sana. Ah, asante sana. Asante sana. Ulisema hapa unaishi na dada yako eh? Yeah, hapa tunaishi Mtumbili tu. Okay, na kuhusu baba yako. Oh, sorry. Ulisema uko hospitali eh? Yeah, baba yupo hospitali muda mrefu sana. Oh, pole sana. Sasa naweza nikafahamu vingi kuhusiana na ninyi? Usijali, nipo hapo kwa ajili ya kukujulisha hayo mengi. Okay, dada yako anafanya kazi gani? Oh, ngoja nikukandalia chochote alafu niji tuongee. Sawa, hamna shida. Ungependelea kinywaji gani? Fresh juice. Oh, ngoja nikakuandalia chapu alafu niji tupige story. Sawa, hamna shida. Dada, kulikoni? Si ulisema urudi leo? Oya, acha tu, kilichonikuta huko imenibidi nirudi tu. Kimekukuta nini? Oya, acha tu mdogo wangu, nitakuhadisia maana nahisi kuvurugwa vurugu. Na wewe vipi tena? Toka lini ukanywa juisi ya maparachichi na matango na makaroti? Dada, hii juisi hata sio kwa ajili yangu. Ya nani? Kuna mgeni huko. Wewe usiniambie ni nani yule. Yule rafiki yangu amekuja leo. Wewe, nataka nikamuone. Wewe twende tena, alikuwa anakuulizia.
Jezebel.